mimi pastor nimetoka Naivasha, nilikuwatch kwa TV, nikaona nimeteseka kwa miaka mingi, nikasema tu nikuje juu bwanangu alitoka akaniacha tu juu tumejaribu maisha. Yaani umaskini ndio ukifanya hii inakataa, ukijaribu hii biashara inakataa. Yaani hata naendaga tu hivi mara nyingine naona mtu ametokea pale nikaa kiwete, nasema sitapitia hiyo njia. Nikipita hii ule mtu ndio huyu tena anakuja na shindo. Ule. Nashindwa hiyo ni nini? Unasema sipiti hiyo. Sipiti, ndio ule nimeona nikiwete amekuja hivi. Naona sitapitia hii. Niki change ndio huyu. Sasa hiyo nashindwa ni nini maisha. How long is that? Niko na kama miaka mitatu sasa kutokea 2020 ndio ilianza. Harakisha. Do it. Harakisha. Do it. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Changanyikiwa kiwete. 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 Kiwete iko wapi? Hebu tembea kiwete nione. Kiwete. Kiwete. Hiyo ni nani unatembea? Nini hiyo unafanya? Nini hiyo unafanya? Lilia hapo. Lilia hapa. Ita wale wengine. Waite. Waite. Ita wale wengine. Hawezi. Hawezi endelee. Hawezi. Nilifunga. Wewe. Nilifunga. Ulifunga? Hawezi. Hawezi. Wewe huyu. Sasa wewe ni nani? Anapenda Mungu. Anapenda nini? Uliingilia wapi? Huyu. Uliingilia wapi? Kwa chakula. Kwa chakula. Akakula. Huyu. Sasa mko wangapi? Tuko wengi. Kama ngapi? Tumemwangaisha. Mko kama wangapi? Tuko kama 10. 10. Mmeshika nini na nini Naivasha? Naivasha? Kazi. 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 Hawezi pata. Hawezi. Huyu. Na bwana yake yuko wapi? Alienda. Mlichukua. Mlichukua. Angaike. Angaike. Huyu. Huyu ataishi. Mbona kujaga saa ngapi? Usiku. Akiwa amelala. Usiku. Mnamtumia? Hapana. Spider. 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 Spider no no. Spider no no. Tumemwangaisha. Oh spider. Onja hii. Onja hiyo. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Itawezako mwende. Waite. Itawezako. Waite. Waite. Waite wote. Kimbia. Tari. Arakisha. In the name of Jesus, I speak healing. In the body, in the spirit. Shh. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nibariki. Nibariki. Kutoka leo. Pokea maisha yako mapya. Pokea bwana yako. Pokea mali. Hiyo nyumba ni yako. Hiyo gari iko hapo ni yako. Ufanyike mtumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Ish. Lala. Hello. Hello. What is spider? Buibui. Naonaga buibui nono. Unaiona? Kama leo asubuhi niliona. Sema imekwisha. Imekwisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I set you free. Sogea hapa.